Wakenya hamjambo, ni mimi wenu Isaac Mungai ama kijana msafi, chairman wa Nugema na mwanachama wa DCP. Na leo nimekuja kuzungumza na Wakenya kwa sababu ya ile mambo ambayo yalitokea kule Kapsaret siku ya jana. Na mimi nimekuja hapa ku-question hii program ambayo ilianzishwa na Bwana William Ruto, ambayo walipatia jina wakasema ya kwamba ni empowerment, ile walisema ndio bottom up. Na kwa sababu nimekuja hapa ku-question hiyo program, ni kwa sababu niliwaambia Wakenya, hii maneno unaona ikifanywa na Kindiki na wabunge wa William Ruto, niliwaambia vizuri, nikawaambia kwamba hiyo sio pesa ya wabunge. Nikawaambia hakuna mbunge hata mmoja katika nchi ya Kenya ako na uwezo wa kutoa milioni kila wiki, kwa sababu hata mshahara yao haijafika huko. Kwa hivyo hii pesa unaona wakipeleka mashinani, leo wako kaunti hii, siku nyingine wako kaunti hii, nikawaambia kwamba hiyo ni pesa ya William Ruto. Na hiyo William Ruto, hiyo ni pesa ambaye ametoa katika mambo ya house levy, na zile zingine ametoa katika SHA, na zile zingine amepola tu huko katika mawizara, ni pesa ya wananchi. Na hiyo pesa nikawaambia kwamba William Ruto ndiye anaita wabunge wake. Anawaita, anawapatia pesa, na anapatia Kindiki, anawaambia sasa nyinyi ndani mashinani mkapatie raia, tuone kama watakubali mambo ya serikali ama kama watatulia na waanze kuongea mambo ya two term. Mimi nimekuja ku-question kwa sababu mara mingi mimi nasemanga hapa. Mimi nilikuwa mmoja wale ambao walizunguka hapa na William Ruto. Siku tulikuwa watu wa UDA na tukafanya kitu ambayo ilikuwa inaitwa economic forums. Tukisikiza wananchi na tukisikiza Wakenya ile matakwa ambao wangetaka itekelezwe kama William Ruto angekuja kuchukua urais. Na mmoja wapo ya ile makubaliano ambaye tulieka, ni vizuri niseme hapa leo na niongee wazi, na William Ruto nisikize sana mahali huko. Ile matakwa tuliokota ya wananchi wakati tulikuwa tunafanya economic forums, mmoja wake haikuwa kupatia Wakenya handouts. Moja yake haikuwa kupatia Wakenya handouts. Moja yake haikuwa kuita Wakenya katika kona fulani unawapatia 500 wakakunywe pombe na unawapatia mkebe moja ya mchele ama ya mahindi ama ya maharagwe. Hiyo haikuwa katika orodha ya ile makubaliano tulieka na wananchi siku tulikuwa tunakutafutia kura Bwana William Ruto. Na ni vizuri niseme ya kwamba hii mnaona abrakadabra wabunge wanazunguka kufanya tumarambe na hiyo kupatiana pesa. Hiyo sio jambo ambalo tunaweza kubaliana ya kwamba eti linaweza badilisha maisha ya Mkenya imtoe chini kwenda juu vile ambavyo tulikubaliana. Kwa sababu tuko na ile mambo ambayo ndio kipaumbele, ambao inasaidia Wakenya wote mahali popote walipo. Ikiwa kama ni mambo ya elimu, ikiwa kama ni mambo ya afya, hiyo ni mambo inasaidia Mkenya wote mahali popote alipo bila hata kuitwa katika hiyo mkutano. Sasa siku ya jana tumeona kule Kapsaret Bwana William Ruto ametuma Sudi akapeleke mashine za kufanya kazi. Ni sawa Bwana William Ruto. Akapatiana pikipiki, ni sawa. Akapatiana matatu, ni sawa. Akapatiana cherehani za kushona nguo, ni sawa. Akapatiana mpaka visiagi, ni sawa. Alipatiana mashini mingi sana pale Kapsaret, ikiwa kama jambo la kujaribu kuinua maisha ya watu wa Kapsaret. Na ni sawa, kwa sababu hizo vitu zenye zilipeana hapo, mimi nakubaliana na Sudi. Hizo vitu walipeana hapo, wale ambao watazipokea maisha yao itabadilika. Hiyo nakubaliana nayo. Lakini ile kitu mimi nasikitika nayo kama Mkenya, hasa kama mtetezi wa wanyonge, hasa kama mtetezi wa wananchi, ile kitu nasikitika nayo zaidi ni, na nataka Bwana William Ruto nijibu hii swali. Kwa sababu mkaaji wa Kapsaret alipatiwa kisiagi. Yule mama ambaye ako kule Tana River atapatiwa nini? Atafikiwa lini? Atasaidika lini? Yule mhasara wa kawaida, yule mhasara wa kawaida wa pale chini, mwenye ako kule Trans Nzoia, ama mwenye ako kule Kiminini, ama mwenye ako kule Malava, ama mwenye ako katika kule msituni kule Lamu, na kwa sababu ni Mkenya kama yule wa Kapsaret, na kwa sababu ni mpiga kura kama yule wa Kapsaret, na kwa sababu analipa ushuru kama yule wa Kapsaret, atafikiwa lini na bodaboda? Ile matatu ilipatiana Kapsaret Bwana William Ruto na pesa ya wananchi. Yule mama ako Lamu
ile kikundi iko kule Lamu ya wanaume ama ya wamama, ni siku gani watafikiwa na hiyo matatu? Wale wazee wako kule Kitui, hivi siagi ulipeana Kapsaret bwana William Ruto kwa sababu ni kwenu, kwa sababu hao ni Wakalenjin wenu, ulifaidi moja kwa moja, na sina shida na hiyo. Ni Wakalenjin wenu ulifaidi siku ya jana moja kwa moja. Lakini kama rais wewe sio mkabila, kama kweli unataka kubadilisha maisha wa Kenya, kama kweli unataka kutimiza ahadi ile ambayo tulikubaliana ni ya bottom up, ya kutoa Wakenya chini ukiwapeleka juu, na ni Wakenya wote, kwa sababu Wakenya wote wako na haki kupokea hiyo msaada kutoka kwa serikali. Swali yangu bwana William Ruto ni, wale wa mama wako kule Kitui, wale wa mama wako kule Machakos, wale wa mama wako kule Kagundo, wale wa mama wako kule Kibwezi, wale wa mama wako kule Emali, wale wa mama wako kule Donyosabuku, wale vijana wako kule Matu, ni siku gani watafikiwa na zile vitu tuliona ukipatiana kwenda kule Kapsaret? Kwa sababu ile kitu nafanya ni question haya maneno. Hii kazi ya empowerment, ya kupatiana handouts, hii kazi ya kupatiana machine bwana William Ruto, it is a secondary assignment. The primary assignment ya serikali ni kusaidia Wakenya wote, Wakenya wote pahali popote walipo, waweze kujiinua na maisha yao yaweze kubadilika. Na njia ya kusaidia Wakenya mahali popote walipo katika nchi yetu, nyinyi kama serikali ni kuweka mikakati, ni kuweka mikataba. Nyinyi kama serikali ni kuweka sheria zile ambazo zitasaidia Wakenya wote pahali popote walipo kujisaidia na kujiinua. Kusaidia Wakenya pahali popote walipo bwana William Ruto na serikali yako ni kuchukua pesa uweke katika elimu, ili watoto wa Kenya wasome bila kulipa, vile ambavyo serikali ya Uhuru na serikali ya Kibaki ilianzisha. Njia ya kusaidia Wakenya bwana William Ruto ni kuhakikisha kwamba hii pesa ambayo umetoa ya kulipia watoto wa Kenya mtihani, hiyo pesa umeirudisha, ili mtoto wa yule mama ambaye ako kule Tharaka Nithi, kule mwisho wa dunia, na yule mtoto ambaye ako na shida ya kusoma ako kule Kiminini, na yule mtoto ako na shida ya kusoma ako kule Pokot, aweze kusaidika akiwa mahali popote ambapo alipo. Hiyo ndio kazi ya serikali. The primary assignment of any government ni kusaidia Wakenya wote katika njia ya usawa. Hiyo ndio ile kitu ambayo bwana William Ruto unafaa kufanya. Lakini mimi nasikitika kama mtetezi wa wananchi, kwa sababu umechukua pesa ya kulipia watoto wa Kenya mtihani bilioni 11, umepatia Sudi aende akanunue machine apeleke kule Kapsaret, Wakalenjin wasaidike peke yao. Hizi jamii zingine umezitenga. Hizi jamii zingine unawapatia maharagwe na 500 ya kukunywa pombe. Bwana William Ruto, hapo hakuna usawa. Kama rais wa Jamhuri ya Kenya, hapo hakuna usawa. Bwana William Ruto, mimi nataka niseme leo, rejesha pesa ya elimu pahali serikali ya Kibaki na Uhuru iliacha. Wacha watoto wote wa nchi ya Kenya wasaidike kwa usawa. Hii mambo ya afya irekebishe, utengeneze vile ambavyo inafaa, kama vile ambavyo Uhuru Kenyatta aliacha. Wazazi wetu na watoto wetu wa nchi ya Kenya wote wapate matibabu kwa njia usawa. Hii mambo ya barabara wacha ifanyike katika katika kila kona ya nchi, Wakenya wote wapate haki. Hii mambo ya viwanda wacha ifanyike katika kila county, wacha ifanyike katika kila kona ya nchi, ili Wakenya wote wapate ajira kwa njia usawa. Kwa sababu hii Sudi amepatiana pikipiki hapa, that is a direct employment, alipatia vijana wa huko. Lakini swali ni, kwa sababu Wakalenjin wa kule Kapsaret wamefanya ajira direct kupitia Sudi, pesa ya serikali amewapatia bodaboda, na vijana wa hapa Mavoko watasaidika namna gani? Vijana wa hapa Kiandutu watapata haki vipi ya kupata direct employment kama hiyo ilifanyika kule Kapsaret? Hiyo ndio ile kitu ambayo bwana William Ruto imeleta hapa. Usawa ifanyike kwa wananchi, usawa ifanyike kwa Wakenya wote. Kama mumeamua kusaidia watu, kusaidia mahasla, wajiajiri direct, kwa sababu zile vitu zilipeanwa hapo, kwa sababu hata kama ni pesa ya wananchi, ni pesa ya umma. Hiyo mambo ilifanyika hapo Kapsaret, hiyo ni kuajiri vijana direct. That is a direct employment. Hiyo ndio kutoa mtu juu, kutoa mtu chini unampeleka juu instant, kwa sababu umempatia chombo ambacho kitamfanya ajiajiri. Lakini nasikitika kwa sababu wale Wakenya wengine watafikiwa lini?
Kama kazi yenu ni kupatia wabunge wa hapa Mlima Kenya maharagwe na 500 wakuja wapatia wananchi wakakunywa pombe. Jana nimeona Kindiki, na ni vizuri tuamgee hii wa Kenya. Jana nimeona Kindiki akiwa kule Kitui Ukambani. Hakuna mahali alipeana posho meal. Jana Kindiki akiwa hapa Ukambani, hakuna mahali alipeana bodaboda. Hakuna mahali alipatiana matatu. Hakuna mahali tumeona jana Kindiki Ukambani akipatiana hiyo sherehani. Na alikuwa tu amepeleka empowerment kama ile ilikuwa Kapsaret. Kwa sababu William Ruto serikali yako ni ukabila na ubaguzi. Ndio maana unapatia Kindiki 500 apelekewa kambo wakunywe pombe na wanawapatia mkebe moja ya mahindi ama maharagwe. Lakini kwenu kwa Wakalenjin unapeleka mashini za kuajiri watu wenu. Hii ndio ile ukabila ambao lazima tuongelelee. Kwa sababu mlifukuza Rigathi Gachagua mkasema ni ukabila. Lakini sisi tukaambia wa Kenya kama kuna mkabila Kenya hii, mkabila wa vitendo ni Bwana William Ruto. Tuliwaambia hamuku tusikia. Tukawaambia huyu jamaa ndiye mkabila wa vitendo. Vile ambavyo amepatiana nafasi za kazi katika serikali yake. Ukiangalia unaona ni Wakalenjin tupu amejaza kwa serikali. Tukawaambia hivyo hamukusikia. Sasa jana Wakenya wote mlijionea. Zile vitu za maana kabisa kupitia pesa ya wananchi zinapelekwa kwa Wakalenjin. Lakini kabila hizi zingine wa Kisii, Wakikuyu, Wakamba, hizi kabila zingine nyinyi mkule maharagwe mnyambe na mkunywe pombe mkufe. Hiyo ndio William Ruto anataka na nyinyi. Kwa sababu kwani 500 ni ya kazi nyingine gani? Ukichukua wanakuja hapa wanachukua kikundi ya watu 200, wanaachiwa 1100. 1100 watu 200 si kila mtu 500. Hiyo tu ni ya keg na maharagwe mkule mnyambe mkufe. Hiyo tu ndio William Ruto anataka. Lakini kwao wacha niseme hapa bila uoga, lakini kwao anawapatia mashini za kuajiri kazi moja kwa moja. Na mimi the reason why I'm discouraging this style of leadership ni kwa sababu kama leo hii hakuna empowerment hata moja tumeona imepelekwa kule Coast. Hakuna empowerment hata moja tumeona imepelekwa kule Tana River. Hakuna empowerment hata moja tumeona imepelekwa kule Lamu. Hakuna hata moja tumeona imepelekwa Northeastern ama kule West Pokot. Wananchi wa hayo maeneo nimetaja ni siku gani Bwana William Ruto watafikiwa? Wananchi wa hayo maeneo nimetaja Bwana William Ruto ni siku gani watasaidika? Kama tunasema usawa kwa wote. Na kama ni hivyo Bwana William Ruto ujitokeza wazi utuambie kwamba nyinyi kama hamujapatiwa vyombo za kazi msilipe ushuru. Kwa sababu kama pesa inagawanwa na ukabila, hawezi gawa pesa ya Wakenya na ukabila. Hatuwezi kubali. Unless sisi tujitoe kulipa hiyo ushuru. Wale ambao ndio wanasaidika na hizo mashini wao walipange ushuru peke yao. Lakini hawezi okota ushuru Kenya unaipeleka katika jamii moja yenu yenye imekuchagua. Hiyo ni ujinga na ukiritimba na hatuwezi kubali. Kama hautaki ukabila kwa serikali yako Bwana William Ruto, I dare you. Zile vitu zimepeanwa kule Kapsaret kwa Wakalenjin. Zipeanwa katika kila constituency katika Jamhuri ya Kenya. We have 290 constituencies. Bwana William Ruto, if you are not tribal, Bwana William Ruto, let us see reciprocating the same. What you did yesterday to Kapsaret, let it be done into other constituencies if you mean well for this country. Lakini hatuwezi kubali ushuru ya Wakenya inatumika kusaidia jamii moja. Hiyo ni upuzi, hatuwezi kubali. Na mkiendelea hivi tutaambia Wakenya wasilipe ushuru, ilipo na wale ambao wanasaidika. Kwa sababu lazima tuongoze nchi katika njia ya haki na ukweli. Na hii ndio ile kitu ambayo tunasimamia. Nikitoka hapo nataka niongee na mtu ambaye anaitwa Jeremiah Kioni. Niambie Jeremiah Kioni, hiyo upuzi na ujinga ambao umeanza mkiwa na Gojiri wa Mbogo ya kuleta confusion katika mrengo wa upinzani, it's either muingie ndani ama muende nje. Nataka niambie Wakenya leo hii, Jeremiah Kioni wakiwa na Gojiri wa Mbogo wanalipwa na William Ruto. Wako katika payroll kule State House. Wanalipwa 200,000 kila mwezi kuleta confusion katika upinzani. Na ile kazi wamepatiwa ni kazi mbili peke yake. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanatusi Rigathi Gachagua wakiamuka. Kila wakiamuka wana diminish DCP. Wakiamuka wanatusi na kudunisha Rigathi Gachagua. Hiyo ndio kazi ya kwanza wanalipwa na William Ruto. Kazi ya pili wanalipwa na William Ruto ni kuletea Matiang'i kitu inaitwa confusion. Kuambia Fred Matiang'i asimame kiti ya urais na chama cha Jubilee ni kama kuchukua kijana wa miaka 20 umwambie awe mama wa miaka 90 ati watazaa watoto. Kitu ambao mnajua ya kwamba haiwezekani. Matiang'i anapendwa na Wakenya. Matiang'i ni mfanyakazi. Matiang'i ni mchapakazi, anajulikana hivyo. Lakini hawa wakora wa Jubilee wakiongozwa na kina Kioni na Gojiri wa Mbogo wanalipwa na William Ruto to hold Matiang'i into their hostage.
wakimwambia kwamba akae na Jubilee, asiposimama na Jubilee hata munga mkono. Mimi nataka niambie Matiang'i, hiyo Jubilee ni ng'ombe ambayo tulikamua maziwa ikaisha. Hiyo ni ng'ombe mzee, hakuna kitu hata moja inaweza saidia. Piga hiyo Jubilee mateke, ende uanze chama chako, tupatane kwa meza. Tupatane kwa meza ukiwa na chama chako, Martha yako na chama yake, Kalonzo wako na chama yake, Rigiji yako na chama yake, Eugene yako na chama yake, wanaume wapatane kwa meza na vyama vyao. Na kama Kioni anasikia yeye pia ni mwanaume ametosha, atangaze asimame urais pia, akuje kwa meza na hiyo Jubilee kama anaona inaweza msaidia. But hatutakubali hii confusion ambayo William Ruto amelipa Kioni wakiwa na Gojiri kuleta katika mlengo wa upinzani. Na kama mnaona kama nadanganya wa Kenya, mjiulize swali moja peke yake. Sisi watu wa DCP tunaheshimu Kalonzo. Watu wa Wiper wanaheshimu DCP. Watu wa PLP wanaheshimu Wiper. Watu wa DAPK wanaheshimu DCP. Kwa nini Jubilee peke yake ya Kioni wakiwa na huyu mwizi anaitwa Gojiri Wambua? Kwa nini hao tu peke yao wako na shida na DCP? Kwa nini tu ni wao peke yao wako na shida na Rigathi Gachagua? Si mnaona hata nyinyi wako kwa payroll ya William Ruto? Hiyo ndio ile confusion ambayo hatutaki. Na Rigathi Gachagua hakuna siku hata moja amesema eti ako na shida na Jubilee Party katika mrengo wa upinzani. Zile vyama ametaja kwa majina ni chama Moses Kuria, akasema hiyo ni ya Kasongo, which is true. Moses Kuria is a party leader of CCK, and as we speak he's an employee of William Ruto. Kwa hivyo yeye na chama chake wameajiriwa na William Ruto. Another political party ni chama ya Kabogo ambayo inaitwa Jibebe. Kabogo sasa ni mfanyikazi wa William Ruto. Kwa hivyo yeye na chama chake ni mali ya William Ruto. Huyu jamaa anaitwa Wakeverereki, huyu Kionjori, yeye na hiyo chama yake ya TSP ni wafanyikazi wa William Ruto. Hizo ndizo zile vyama ambazo Rigathi Gachagua ameambia watu wetu ni vyama vya William Ruto. Hakuna siku ametaja Jubilee. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba zile vyama ambazo ziko katika upinzani, zile zinakubaliana na sisi ya kwamba William Ruto must be a one term president. Watatengeneza coalition na watakuwa kitu moja na hakutakuwa na vita. Hii vita Kioni analeta kila siku hapa. Analipwa State House 1200. Na mimi nilishangaa analipwa 1200. Mimi unajua nilifikiria ukiai kuwa mbunge hawezi lipwa peanut tena. Analipwa 1200 wakiwa na huyu broga anapika chai na mandazi pale Nyeri anaitwa Gojiri Wambua. So we call them out. Hiyo puzi kama mtafanyia mbali. Lakini hatutakubali. Na niambie jamii ya Omusi. Na niongee na Richard Onyonka. Wale wazee ambao wako karibu na Matiang'i, mwambie Matiang'i asizungushwe na wao waganga hapo. Hakuna chama ya Jubilee. Hatuna shida na Uhuru Kenyatta sisi kama jamii. Alifanya kazi yake na akastaafu. Lakini saa hii hawa wakora kina Kioni wasifikirie watachukua advantage ya ile heshima ambayo Matiang'i yako nayo kwa Uhuru, wafunge yeye pingu akae hapo na chama ambayo ilikufa na ikazikwa katika kaburi ya sahau. Kwa hivyo Fred Onyonka na jamii ya Omusi kwa jumla, ongeeni na mtoto wenu asikoniwe na hawa matapeli. Kioni ni mtapeli, nasema hivi, na Gojiri Wambua ni mtapeli. Kwa hivyo niambie Matiang'i, tafadhali jiapuke na hawa matapeli. Kuja na chama chako, Wakenya hawana vita na wewe, ungana na wale wengine ukiwa na chama chako. Lakini hii story ya kukuja hapa kuingizwa kwa chama ambao ni kama mama mzee mwenye hawezi zaa na wewe ni kijana mdogo, hapo hakuna ficha yako ya siasa. Sasa hii ndio unaanza maisha yako ya siasa. Ukianza maisha yako ya siasa na chama ambao imemaliza marriage, utamalizia wapi? Ni vizuri kusema hivyo. Jambo la mwisho nikimalizia, niambie Oscar Sudi, hata kama ulipiana vitu huko Kapsaret watu wakakupigia makofi, usifikirie sasa hii umetahiri sana ati unaweza fika level ya kutusi Rigathi venye unafikiria. Sababu nisikia uliongea vibaya sana kuhusu Rigathi Gachagua. Usione sasa ulipiana posho mili huko, uone kama saa hii sasa wewe ndio umetahiri kuliko wale wengine, unaweza tusi Rigathi Gachagua. Hata kama mnadharau yeye, kwa sababu mimi najua Wakalenjin. And me by the way mimi nashtuka sana. Siku William Ruto alikuwa anasema anahangaishwa na Uhuru Kenyatta, hakuna watu waliprotect yeye kuliko jamii ya Mlima Kenya. Wabunge wetu walikwama na wakaprotect William Ruto kama mtoto wao. Hakuna siku moja tulisikia mtu kiongozi hata moja kutoka Mlima Kenya akitusi William Ruto. Lakini hawa Wakalenjin nao wakiongozwa na huyu jamaa anaitwa Oscar Sudi wamerogwa. Kazi yao wakiamuka ni kutusi Rigathi Gachagua. Nataka niambie Oscar Sudi, huyu Rigathi Gachagua ambaye mnatusi kila siku ndiye tuko nyuma yake kama jamii ya Mlima Kenya.
Na hata mtusi yeye, hata mtoe suruali mweka kwa kichwa. Bila Rigathi Gachagua, William Ruto is a one-term president. Na mpende msipende, hakuna haja nikufiche, hakuna kura hata moja mtapata ya Mlima Kenya. Ile madharau mlionyesha Rigathi Gachagua, ni jamii ya Mlima Kenya mlionyesha madharau. Na hamuja tosheka na kuonyesha Rigathi Gachagua madharau. Hata sisi kama jamii mnazidi kutonyesha madharau. Kwa sababu mkipeleka mali ya maana kwenu, hapa mnaleta pesa ya pombe na pesa ya maharagwe. Hiyo ni madharau mnaonyesha jamii yetu. Na mahali imefika. Mahali imefika. Itafika mahali tuambiane sasa kama ni kudanganyana. Mtu akadanganya bibi yake ama mama yake. Kuna mahali itafika tuambiane ukweli. Hii story ya kudanganyana hapa kila siku hapa tutaacha. Na niseme kwa sababu nimeona umeanza kutuma watu wa kunithreaten. Iko mtu anaitwa Cheptiril ambaye ametumwa na William Ruto kunithreaten ati niache kuongea mambo ya William Ruto. Mimi nataka niongee hapa ikiwa wazi. Nataka niongee hapa ikiwa wazi. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 5, mwezi wa 6. Nataka niseme ya kwamba yule mwanaume yote katika nchi ya Kenya amechaguliwa na wananchi kutoka MCA mpaka president. Kama hautaki kuongelelewa, kama hautaki kukosolewa, achana na kazi ya umma, rudi kwa bibi yako. Lakini kama unakula pesa ya wananchi, kama ulichaguliwa tarehe 8 mwezi wa 8 2022 na wananchi, lazima tutakukosoa, lazima tutakuongelelea, lazima tutakunenea, lazima tutakukosoa, lazima tutakuongelea kila siku. Na kama hautaki uko na shida na hiyo, acha kazi ya wananchi, rudi kwa bibi yako na hakuna mtu atakuongelelea. Wale wanaume wako katika kama bibi zao, hakuna mtu anawadiscuss. Wale wanaume wako kama bibi zao, hakuna mtu anawaongelelea, hakuna mtu anawauliza swali. Lakini kama uko katika kazi ya umma, kama uko katika kazi ya wananchi, lazima tutakuongelelea. Na hamutatuuzia uoga, hakuna kusurutishwa. Hii nchi ni yetu na hatutaogopa. Nitamalizia hapo. Kama kuna swali tutachukua moja, kama hakuna swali tutafungia hapo. Iko swali? Kama hakuna swali pale udhaya katika hizi empowerment tuliona Deputy President Kindiki, kuna watu walienda huko kumshautia. Je, hilo ni jambo mzuri? Walienda kumwambia one term. Unajua one term saa hii has become I think a national anthem. Na ni haki ya Wakenya. Hakuna makosa ukienda kwa mkutano ukumbushe Kindiki nyinyi mko one term. Hapo hakuna hatia. Hamuja tusi hamuja mwambia vibaya. You have only expressed yourself and it is constitutional. There is no harm in that. Kwa hivyo wale wa Kenya ambao huko Nyeri waliambia Kindiki ya kwamba one term, walifanya vizuri. Na that should be our national anthem. Na tulikubaliana ya kwamba ukienda kila mahali ni one term. Hata salamu tulikubaliana ukienda kwa kanisa, mnasema Bwana asifiwe, washirika wanasema one term. Hizo ndio salamu za Kenya sasa mahali tumefika. Na lazima tusonge hivyo kwa sababu njia pekee ya kujikomboa kama wananchi wa jamhuri hii ni kupatia William Ruto adhabu moja maalum ya kuhakikisha kwamba katika historia ya Kenya tumemfanya rais wa kwanza to serve a one term. Hiyo tu ndio ile adhabu maalum tunafaa kupatia William Ruto. Na hatupeleke William Ruto nyumbani akiwa rais wa kwanza kuserve for only one term kwa sababu yake peke yake. Tunapeleka William Ruto nyumbani 2027 ili kuwe onyo mpaka kwa wale wengine ambao watakao kuja kwa hiyo ofisi kukua marais. Wajue ya kwamba ukiingia katika hiyo kiti na uwaze abracadabra ya uongo, Wakenya ndio wenye kusema, Wakenya ndio wenye nguvu, wako na mamlaka, wako na nguvu ya kusema ya kwamba watakutoa kwa kiti ukienda ta moja peke yake. Kwa sababu unajua walizoea ati lazima rais akue wata mbili. Niambia Wakenya hapa, hakuna mahali katiba imeandikwa ati lazima ukichaguliwa kuwe rais wata mbili. Ile kitu katiba imefanya ni kuweka limit. You cannot be a president for more than 2 terms. Ndio ile tu kitu sheria imeweka. Lakini haijasema ati ukichaguliwa ati lazima urudi tena mara ya pili. Hakuna sheria kama hiyo kwa sababu wakora wa William Ruto wamekuwa wakidanganya Wakenya, wanajaribu kuwauzia wao wakiwaambia eti nyinyi mshaiona rais ati ameenda tamu moja. Katiba imesema rais aende tamu moja. Akitaka ya pili achaguliwe. Akichaguliwa ya pili haizi chaguliwa tena. Ndivyo katiba inasema. So William Ruto will be a one-term president to serve as an example for those who will come even after him. Sababu hii Kenya ni yetu.
Swali lingine ni tuliona umeongelea mambo ya Kapsaret sana pale kwa Source Kasudi. Na wasanii wa kule Kikuyuni ndio tuliona huko ndio waliitwa kuperform huko. Unaona ni kama ni kwa nini wasanii wa Kikuyu ndio waliitwa huko? Wale walikuwa wameenda kwa Kidiki na wakaingiliwa sana na wananchi. Because they're the most affordable. They're the most affordable. Ukienda kwa soko unachukua ile kitu ambayo ni bei rahisi. Hakuna mtu apendi kitu ya bei rahisi. Ukikuja hapa Mlima Kenya waibaji wote unaweza wanunua kama chips mwitu. That is why yesterday haukuona muibaji kutoka jamii nyingine. Ama you want to tell me Kenya hakuna waibaji wengine kutoka jamii nyingine isipokuwa hapa Mlima Kenya? Kenya iko na waibaji kutoka kila kabila na wako na majina wanajulikana. Si ni kweli? Lakini hawakuitwa pale kwa sababu hawawezi shabikia ujinga. Lakini hawa kwa sababu tu hajao ni tumbo peke yake, simu moja tu wanavunjika miguu wakikimbia huko wote kushabikia upuzi na ujinga. And I want to dare them. Unajua ni kitu ya aibu sana. Wewe ni influencer. Wewe ni mtu ambaye anaonekana kama ako na akili. Wewe ni mtu ambaye anakulia wananchi. Lakini unakuja hapa kushabikia watu wenu wakipatiwa maharagwe na 500 ya kununua pombe wakalewe. Unashabikia, unapiga makofi. Na huko kwao wanapatia watu wa mashini za kuajiri kazi. Unajua kuwa influencer, wewe ni kama kioo cha jamii. Unafaa kushabikia ile mambo ambayo ni ya kusaidia wananchi. Lakini hawa wetu wamerogwa. Ndio maana wanaenda kushabikia mambo hata ni ya kishezi na ni ya kijinga. Yeah? And from today niambia wananchi, hasa wale wametoka hii jamii yetu ya Mlima Kenya. Hawa musicians wetu wenye hapa mmefanya wako na majina makubwa. Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya wao kuwa na hizo majina kubwa. Kuanzia leo kama hao waibaji hawatumii hiyo majina kubwa kutetea nyinyi, mnafaa muwazushe chini wote. Muanzishe wengine wapya, wale ambao watakao watetea. Kwa sababu ukiwa msanii wewe ni kioo cha jamii. Unafaa kutumia hiyo talanta kusaidia wananchi na kutetea wananchi. Kwa sababu wananchi ndio wamekufanya umekuwa pale juu. Iko siku ulikuwa chini, hao wananchi wamekuinua wamekuweka huko juu. Lakini kama wanafinyiliwa, wananyongwa na serikali, hauwezi ongea. Hao wananchi wanafaa wakuzushe upate akili. And let me tell my people from the mountain. Hii ndio ile kitu Bwana William Ruto anatumianga. I saw the other day when you disagree with William Ruto, the following morning anakujanga na kuzusha. Kama ulikuwa chairman wa hii kamiti, anakutoanga unapelekwa kamiti ya chai na mandazi. Nimeona the other day wamedisagree na Rigathi Gachagua, ameamuka, amelipwa wabunge wamemtoa kwa kiti. If that is a principle in politics, ya kwamba mtu akienda kinyume mnamzusha, kwa sababu hiyo ndio William Ruto anatumia, hata sisi huko kwetu tutatumia hiyo. If you are a musician or an influencer from this mountain, if you disagree with our people, watu wetu wanafinyiliwa na umenyamaza, tutakuzusha with no apology. And from today going forward, if you come from this region, na wewe una collaborate na wale ambao wanatutesa, wewe una collaborate, unakula meza moja, unapigia makofi wale ambao wanafinyia watu wetu, and you come from this region, tutakuzusha chini na hakuna kitu tutafanya. And that is what we are going to do. Our influencers wote, wale ambao wanalala kule na wale ambao wanatutesa, tutawazusha chini wote, wakuwe na zero following, wakuwe na zero influence. Tuinue watu wengine ambao wako na akili ya kutetea watu wetu. Kwa sababu kama wewe ni msanii, kama wewe ni influencer, unafaa kuwa kioo cha jamii, utetea wananchi. Mahali ambapo wanateswa unaongea. Na unaona hawa tu ni wajinga tu, wakienda kule bora tu washibe. Wanaambia William Ruto, shaa iko sawa, barabara ziko sawa, kila kitu iko sawa. Na ile kitu inaniuma zaidi. Nafaa niambie watu wetu. Iko Mjaruo anaitwa John Bandi. Na nimemuita Mjaruo sababu ni Mjaruo. If anybody have a problem with that, nikujie. Huyo Mjaruo anaitwa John Bandi. Nilisikia jana hapo ana discuss jamii yetu. Hawa musician wakiwa hapo wameweka tumbo line ya kwanza na hawezi ongea. Anasema eti iko jamii wametengenezewa barabara mpaka kwa bedroom zao. Sasa watulie wagojea wale wengine wawekee barabara. Na hii ni notion ambayo inauzangwa tu na serikali ya William Ruto wakati wanataka kuuza ukabila. Kwa sababu ukikuja hapa Mlima Kenya uzunguke, iko pahali kwingi hakuna barabara, ama ndanganya. Iko pahali kwingi hakuna barabara. But there is a notion, a tribal nation that is being pushed by one William Ruto.
ati jamii ya Mlima Kenya ndio imesaidika na zile serikali zimekuweko kutoka wakati wa mbeberu. So kwa hivyo tukae kando, zile jamii zingine kwanza zisaidike. Hiyo ni kitu huyo Mjaluo anaitwa John Badi aliongea jana hapo kwa kamera. Au musician wenu wakiwa wameweka tumbo line ya kwanza na hakuna mwenye aliongea. Kama mnatusiwa, unajua ni vizuri tuongee ukweli. Ukiona umeenda kwa meza, mama yako ama baba yako anatusiwa ukiwa hapo kwa hiyo meza, unafaa utoke ama uvunje hiyo meza. Lakini haufai kukaa na wale wachawi ambao wanaongelelea vibaya mama yako na baba yako kama uko na akili mzuri. So I feel so much disappointed by these fake influencers from the mountain. Wale ambao walikuwa Kapsaret, tukiongelelewa kama jamii wakiwa hapo wameng'edhia, bora tumbo zao zimejaa, hawezi fikiria kitu kingine. These are the tokonias of our generation. Na ndio maana nimesema hii jamii yetu mnafaa watu wote wazushwe chini. Hatutaki upuzi. Na huyu kijana anaitwa Garoya Junior nimeona ameanza kujibishana na Rigathi Gachagua. Niambia Garoya, Rigathi Gachagua ako na watoto rika yako. Wengine hata wako na akili wamesoma hata kukushinda. Tafadhali Garoya, wewe ni rafiki yangu lakini sitakosa kukuambia. Kwa sababu siku na tusi kiongozi wetu mwenye tunafuata ni sisi unadharau. Ukitusi yule kiongozi jamii imeaminia ni sisi ambao kama jamii unadharau. Niambia Garoya, enda kwa Sudi, kura, Nyamba, lala huko, fanya kila kitu. Lakini kwa sababu umepatiwa kaimati na Sudi, usianze kutusi Rigathi Gachagua. Hakuna mtoto wako na akili anaweza enda kwa jirani ya kule ashibe kwa sababu ameshiba aanze kutusi mama yake. Hakuna. Na nikuambia Garoya Junior, kama kuna mtu amesaidika na Rigathi Gachagua hata sio kijana msafi, mimi hakuna kitu nimesaidika nao na Rigathi Gachagua. Mimi hakuna ndururu hata shilingi hata moja Rigathi nimekula. Mimi hajai kuja kwetu. Lakini wewe umesaidika na pesa yake moja kwa moja. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu amekusaidia. Na huzunika sana kuona leo hii wewe ndio unaandika hapo kumtusi. Wewe ndio unaandika hapo kumkejeri kwa sababu ya kaimati. Tusifike hapo Garoya bana. Tusifike hapo, tafadhali tuheshimiane. Kama unataka heshima, heshimu kiongozi wa jamii. Lakini nisemee hapa, unajua kama mbaya ni mbaya. Yule ataenda kupatiwa kaimati kule kwa wageni. Aanze kutusi kiongozi wetu wa jamii hapa. Ukimaliza kukula hiyo kaimati, tafuta mahali ya kuenda, hutarudi hapa. Tutakubali upuzi, tutakubali ujinga. Hii vita tunapigana si Rigathi Gachagua. Hii vita tunapigana si ya mtu binafsi. Hii vita tunapigana ni ya kuokoa Wakenya milioni 50. Kwa hivyo, ukienda huko ukule kaimati, unyambanyambia huko uanze sasa kuona umefura tumbo utusi Rigathi Gachagua. Baada ya kumtusi, tafuta mahali ya kwenda, hutakuja hapa. That one will not agree. Lazima tuheshimiane. Lazima tuheshimiane. Nitamalizia hapo. Hata sitaki swali lingine, nitamalizia hapo. Sawa sawa.